ya kukonveti PDF kwenda kwenye Word. Kabla ya yote lazima uwe na mtandao, lakini pia lazima uwe na file yenyewe ambayo ni PDF. After that unafungua browser yako, kama ni kutumia Mozilla ama browser yoyote ile, Internet Explorer. Then unaenda kwenye Google, unaandika convert PDF to Word. Hii njia nayokuonyesha ni ya mtandaoni. Nafungua hii hapa ya kwanza kabisa, imeandikwa PDF to doc, yani PDF2doc.com. Nafungua hii, kishafunguka nasema kuandikiwa na step mbili. Step ya kwanza una upload hiyo PDF yako ambayo PDF yako ambao unategemea ui convert kwenye hii site. Anasema zisizidi PDF files ambazo ziko 20, lakini pia baada ya kujikisha unakuja hapa una upload hapa. Kisha click on upload, unatafuta PDF yako. Kama PDF yako unayo kwenye location ambayo ipo, mimi natumia PDF yangu hii hapa, Hydroponic Manual. Ita upload hapo, kama unavyoona ina upload 78.6%. Kisha upload na upload then, kisha upload hapo inaanza kuconvert. Na convert ikimaliza tu una download hapo, umeandika download, ni download. Ukiangalia kabisa inakuwa inaonekana kama wedi hivi. Kwa hiyo hizo ndo sehemu chache ambazo unaweza uka convert PDF kwenda kwenye wedi. Mbapo ukiifungua sasa, inakuwa inafunguka kama wedi, haifunguki kama wedi, haifunguki kama PDF. Huku kama PDF hapa, kisha una enable editing kama unataka kuedit. Kisha enable editing, unaweza kuedit sasa kitu chochote kwenye hii document. Hiyo ndo njia rahisi sana ya kuedit.